Welcome to our Premiere Pro tutorial on adding default transitions. To add default transitions in Premiere Pro, start by importing your clips into the timeline. Ensure that you have enough overlap between your clips for the transition to blend smoothly. Then go to the Effects panel and search for Video Transitions. Click on Video Transitions to reveal a list of available transitions. Simply drag your desired default transition between two clips on the timeline. Adjust the duration of the transition by dragging its edges. And there you have it. Your default transition is now applied between your clips. Remember to experiment with different transitions to find the perfect one for your video. Thanks for watching and happy editing. Karibu kwenye mafunzo yetu ya Premiere Pro kuhusu jinsi ya kuongeza mpito wa default. Kuongeza mpito wa default kwenye Premiere Pro, anza kwa kuimport video zako kwenye timeline. Hakikisha una overlap ya kutosha kati. Hakikisha uko na overlap ya kutosha kati ya video zako ili mpito uweze kuchanganyika vizuri. Kisha nenda kwenye Effects na tafuta Video Transitions. Bonyeza Video Transitions ili uone orodha ya mpito uliopatikana. Bonyeza Video Transitions ili uone orodha ya mpito. Bonyeza Video Transitions ili uone orodha ya mpito inayopatikana. Chukua mpito wako wa default na uwegeshe kati ya video mbili kwenye timeline. Badilisha muda wa mpito kwa kusukuma pande zake. Badilisha muda wa mpito kwa kusukuma pande zake. Na hapo umefanikiwa. Mpito wako wa default sasa unawekwa katika. Na hapo umefanikiwa. Mpito wako wa default sasa umewekwa kati ya video zako. Kumbuka kujaribu mipito tofauti ili upate ile inayofaa kwa video yako. Asante kwa kutazama na furaha kwenye kuhariri video. Usisahau kulike, share na subscribe ili upate mafunzo zaidi. Welcome to our Premiere Pro tutorial on adding a shortcut as your default effect. To add a shortcut as your default effect in Premiere Pro, start by selecting the effect you want to use. Next, right-click on the effect and choose Set as. Set as Default Transition from the context menu. Now, whenever you use the keyboard shortcut. Now, whenever you use the keyboard shortcut for adding a default transition, it will apply this effect. This shortcut can save you time and streamline your workflow when adding effects to your video. Experiment with different effects and find the one that works best for your projects. Thanks for watching and happy editing. Don't forget to like, share and subscribe for more tutorials.
Okay.